Na mtazamaji, karibu, tunakukaribisha ikuwa tu katika kurasa ya kwanza ya shajara yake Pauline Kendi, ambaye niko naye hapa studioni. Asante sana Pauline kwa kufika katika studio zetu za Sema na Citizen katika siku leo, nikitumai kwamba kila kitu kiko shwari. Kwa salama salmin. Na Pauline Kendi, nifahamishe, maana kuna kwamba nikipitia pitia katika shajara yako ina masikitiko zaidi tu sana. Lakini tuanzie kwa kifupi tu, ni pale ambapo unalazimika kumzika baba yako ambaye amefariki na uje zako Nairobi. Tuanzie pale. Alikufa, ilikuwa 2019. Early 2019. Mhm. Tukazika February. Na tuka travel hiyo February. Kuja huko. So labda pengine akifa una miaka mingapi? Nilikuwa 19 years, nilikuwa ndo nimemaliza form 4. Umemaliza form 4. Mm. Ah, sasa kwa sababu ameweza kufariki nyumbani, nini kikakufanya ukaja Nairobi? Maisha yetu ilikuwa huko Nairobi, huko nyumbani baba kwa amejenga. Sasa tulikuwa tunaishi huko Nairobi. Uh-huh. Sasa vile alikufa tukamaliza kuzika, nikaona sina mahali pengine pa kukaa. Uh-huh. Nirudi Nairobi na aunti yangu. Naam, ukarudi Nairobi. Na wakati mama baba akifa, alikuwa kunaishi na aunti yako? Nilikuwa naishi na baba. Kwa naishi na baba. Mm. Kwa hiyo ulivorudi, aunti akakuchukua. Tulitoka na yeye nyumbani. Uh-huh. Wakati baba alikufa akaniambia umebaki peke yako. Sasa mimi ndo nitasimama kama babako na mamako. Tutaenda na wewe Nairobi. Tuende uanze maisha na mimi, nikamwambia sawa. Mwambia sawa. Mm. Asa tufahamishe, umefika Nairobi, maisha yako wewe na aunti yako yalikuwaje? Ile siku tu umefika Nairobi, maisha yalianzaje? Ile siku nilifika Nairobi, ndio maisha ilianza kunichanganya. Juu sikutarajia Kenya aunti yangu alikuja kunifanyia, sikutarajia nitakuja nifanyie hiyo. Tuanze polepole. Mmefika Nairobi, tufahamishe sasa alichokifanya hatua baada ya hatua. Mmetoka kuzika baba, huyu ni ndugu yake babako, amesema nitaishi na wewe. Mmefika Nairobi, unaenda kwake. Maisha alianzaje siku ya kwanza paka sasa hivi? Siku ya kwanza alinikaribisha tu vizuri. Nikakaa na yeye karibu 1 week. Ndiye wakaniambia, Pauline, hapo umekuja sasa tutafute pesa. Nikamwambia hata mimi nataka nitafute pesa niende college. Juu form 4 yangu nilipata C. Nikamwambia niende college, akaniambia sawa. Nikamwambia ukisikia tu kazi uniambie. Sasa hapo tukakaa na yeye, nikamaliza 3 weeks. Kama niko tu na yeye hajanionyesha dalili yoyote. Ndiye akaniambia, Pauline, sasa hapa ndio kazi imeanza sasa after 3 weeks. Nikamwambia sawa. Akapiga simu kidogo, nikasikia alarm, nikaenda nikafungua mlango. Alikuwa mwanaume. Mwaishi mtaa gani wakati huo? Komaroko. Aha. Mwanaume akaingia. Sasa vile aliingia, aunti akaniambia, Pauline, uko ready? Nikamwambia mimi niko ready. Akaniambia utaenda na huyu Kenya atasema ufanye. Nikamwambia sawa, mimi niko ready juu sikuwa najua kitu naenda kufanya. Tukaondoka na yeye, nikaingia kwa gari, tukaenda na yeye na huyo mwanaume. But before tuende naye, alipea aunti bahasha hiyo pesa. Akaniambia sasa wewe tuende. Tukaenda naye, tulienda guest moja hoteli, jina hata siwezi kumbuka. Tukaingia na huyo mwanaume. So ukitoka ulikuwa unajua naenda wapi wewe? Nilikuwa najua naenda kazi tu ya nyumba. Tukaingia naye, nikamuuliza kwani unaishi kwa hoteli? Akaniambia aunti yako hajakuambia kitu unakuja kufanya? Nikamwambia hapana. Tukaingia naye kwa hoteli, akaniambia mimi nimepea aunti yako pesa, nimekuja tuburudike hapa na wewe. Nikamwambia sijaambiwa na siwezi fanya hivyo. Akaniambia utafanya ama aunti arudishe pesa. Nikamwambia hapana, utampigia simu niongee naye. Kumpigia nikamwambia, aunti, nikitoka hapo mbona hujaniambia kitu unakuja kufanya na mwanaume? Akaniambia hapa si kukula na kukaa, hapa ni kutafuta pesa. Na kama utaki kufanya, ukikuja hapo uchukue vitu zako urudi Kibira. Jumi nilikuwa nakaa Kibira na babangu. Nikasema Kibira hata nikirudi sina mtu naenda kukaa naye huko. Babangu alikuwa tu hivyo peke yake hivyo. Nikaambia mtu sawa. Nikasema na mimi sijai fanya mapenzi na mwanaume wote, huyo ndiye alikuwa mtu wangu wa kwanza. Nikakubali tu, akanitumia, tukalala na yeye, akanirudisha nyumbani. Na kwa sababu wewe umesoma, umefika form 4, ndio mume wa kwanza unafanya naye mapenzi, kwa sababu ya sababu ambazo haziwezi kuepukika, una elimu kidogo, ulizungumzia swala zima la kutumia kinga wakati huo? Nilizungumzia, akasema hapana, yeye atumiangi kinga juu amepeana pesa mingi. Na akukwambia ni pesa ngapi? Akuniambia.
Na ikawaje baada mmemaliza kitendo hicho? Baada ya kumaliza tukarudi nyumbani nile na bleed. Aunti yangu alikuwa na roho ya unyama. Mm-hmm. Nikarudi nyumbani akaniambia chukua ndimu ndio hii oga, kuna mwingine anakuja. Mwanamume mwingine? Siku hiyo hiyo sasa ulirudi saa ngapi? Tulirudi ilikuwa 5. Akaniambia mwenye anakuja utaenda kuspend na yeye usiku akulete asubuhi. Nikamwambia aunti bado nasikia uchungu. Akaniambia hapa nimekuambia nikutafuta pesa. Nikamwambia tu sawa. Mimi nikamwambia ukitaka kuniua uniue. Mm-hmm. Kidogo mimi nikaoga nikafanya vile amesema, ikafika saa 1 mwanamume mwingine akakuja. Kabisha mlango nikafungua. Aunti akaniambia uende utarudi asubuhi. Nikatoka na yeye tena. Kurudi tukarudi asubuhi bado niko tu na ile machungu. Kwa hiyo kwa ufupi Pauline, nitakufafanua vizuri kwamba baada kama umefanya kitendo hichi cha mapenzi mara yako ya kwanza na huyu mwanamume bila kutumia kinga, ukafika nyumbani aunti akakwambia kwamba jitayarishe kuna mtu mwingine anakuja. Na huyo mtu mwingine alipokuja ukaenda tena na mkafanya tena mapenzi tena siku hiyo usiku. Yes. Na ukarudi asubuhi. Ulivurudi asubuhi nini kikajiri? Na alikulipa yule wa kwanza, wa pili alikulipa ama wewe unafanya? Walikuwa wanalipa aunti, mimi namfanyia yeye analipwa. Na ukirudi anakulipa pia yama? Nikirudi ananipea 500 ama 200. Ananiambia hii ni ya kununua lotion ama ununue kitu kwa nje ukikula. Hakuwa ananipea pesa mingi, 500 ama 200. Naam. Kwa ulivorudi na baada wa ya huyu wa pili akanipea 200, huyu wa kwanza akanipea 500. Hizo ndio pesa alinipea tu kwa wawili, lakini hao wengine hakuwa ananipea kitu. Tuelewe sasa, umerudi baada umefanya na wa kwanza, umekwenda jioni, umekuja asubuhi. Na najua bila shaka hali yako sio nzuri, una maumivu, ni kitu cha kifanya, ni kama unatendewa unyama. Nini ambacho kilijiri? Hakuwa ananihurumia. Kurudi asubuhi akaniambia uoge, natoka, nikirudi nakuletea painkiller umeze, ikifika jioni upumzike hii mchana, jioni kuna kazi nyingine utafanya. Nikamwambia sawa, mimi sina shida. But nile nilikuwa naomba Mungu tu anisaidie. Nikapumzika. Na mwingine pia kutumia kinga wa pili pia. Nikaoga, nikalala hapa, kaniletea painkiller hizi panadols, nikameza. Kumeza ikafika 6. Akanipigia simu akaniambia jitayarishe tunakuja. Nikamwambia sawa. Ilipofika saa 1 akaingia, ameingia na mwingine. Akaniambia utaondoka na huyu urudi asubuhi. Na umri wao watu kwako ni umri gani? Makamo, likalako? Sirika yangu. Juu huyu hata huyu wa kwanza aliniambia kuna 50 years. Na huyu wa pili akaniambia ni kitu 40, anaelekea 45. Sasa alikuwa ananiletea watu wananishinda umri. Na watatu anambia amekuletea sasa jioni. Watatu nikamuuliza umri yake, akaniambia usijali na maneno na umri, wewe angalia pesa. Nikamwambia sawa, tukaenda na huyo watatu. Kaenda nikalala huko, nikarudi asubuhi. Hiyo asubuhi nikakuja nikamwambia aunti naumia. Akaniambia hapa utafanya kazi Pauline. Nikamwambia naumia, hata at least acha niwe naenda na mmoja, after 2 days unaleta mwingine, at least nipumzike. Akaniambia sifanyi kazi kama hiyo. Akaniambia vile umeingia hivi asubuhi utatulia, jioni kuna mwingine tena. Nikamwambia sawa. Waine akakuja alikuja na yeye tena. Imetulia tu, imefika jioni akakuja. Akaniambia sasa utakuwa unafanya hivi, utakuwa unatulia mchana unaenda nao jioni. Sasa unalala huko unarudi asubuhi unatulia, unameza hizi dawa unaenda nao jioni. Hivyo. Na nikakuja nikazoea tu sasa. Na ukawa ni jambo la kawaida. Na sasa nilikuwa nameza tu madawa, anipei kitu. Na uwezi toroka, mbona usiwezi toroka? Sasa mamako wapi? Mamako mzazi? Mamangu sijui. Ujui vipi yani? Wakati nilizaliwa mimi nilelewa na babangu. So hujawahi kumuona mamako? Na baba akukwambia mama yako wapi? Kwa hiyo wewe ni mtoto wa kipekee yake. Kwa hiyo uko na mahali popote pa kukimbia. Sasa alinitumia hivyo. Nikakuja nikapata ujauzito. Kama amenitumia sana. Nikapata ujauzito, nikamuelezea aunti, "Sisi niko ujauzito." Akaniambia utatoa. Hapa sijakuita kuzaa. Hapa utatoa. Nikamwambia wacha nizae niendelee na kazi yako kuliko kutoa niue huyu mtoto, na mimi niko peke yangu. Huyu anaweza kuwa ndugu yangu ama dada yangu. Akaniambia hapana. Na mimi nikamwambia sitoi. Wakati hata ujauzito si kujua ni ya miezi ngapi. Ndio nilikuja kushtukia tu kana anaanza kufeel vibaya vibaya. Sasa akaenda hospitali akaniletea madawa ya kuitoa sasa. Tembe karibu 10.
Mm-hmm. Akaniambia umeze hizi tano saa hii, umeze hizi zingine. Nikamwambia sawa. Hizi za kwanza nilimeza juu alikuwa amenisimamia. Mm-hmm. Nikameza na nikasema Mungu usikubali huyu mtoto wangu atoke. Nikameza. Niliumwa hiyo siku naumwa na ameleta mtu. Ananiambia amka hapo. Nikamwambia da umenipea ni kama zimeniaffect. Naumwa. Nasikia vibaya. Akaniambia mimi nataka pesa. Ukitaka uende ukufie huko mbele ufuate babako ni sawa. Niliamka tukaenda na huyo mtu. Nikafika huko kwa room nikamwambia mimi niko mjamzito na aunti yangu ameniletea madawa nitoe huyo mtoto. Lakini hapa penye niko na feel vibaya na feel ni kama naumwa. Huyo mtu hakunitumia. Alinichukua akanipeleka hospitali. Mhm. Wakaenda wakapima. Wakapata hizo dawa zijadhuru mtoto. Akaniambia sasa hizi pesa ningempea juu kwa amempea alikuwa anipe mimi nitakulipia hospitali kwa kuangalie alafu yetu mpige simu akuja kuchukua hapa. Nikalazwa huko 3 days. Anti kupigiwa simu akakuja akanichukua akaniambia uko na bahati. Nilikuwa nataka tu kufe. Lakini uko na bahati juu pesa yangu ijaja yenye natarajia. Kwa hivyo kazi kama kawaida. Nikamwambia sina shida nitafanya tu. Na hapo hospitali wakaniambia mimba iko na 5 months. Mhm. Sasa nikaambia anti na 5 months hivi nasikia ni nachoka. Akaniambia hapana chakula langu nakula hapa, unaoga hapa, unafanya kila kitu hapa. Sasa hivi uko na mimba, huyu mtoto ni mimi nitamlea. Kwa hivyo utafute pesa yenye italea mtoto. Nikamwambia sawa. Nikatumiwa na wanaume karibu watatu. Mimba ikasonga ikakuja miezi 6-7. Nikamwambia anti nimechoka. Nipumzishe, nijifungue kwanza ndio tuendelee. Akaniambia hapana. Nikiwa tu karibu nataka kujifungua, jifungua na miezi 8. Mhm. Anti akaniletea mtu. Mimi nimelala hapo na hiyo maji imepasuka. Nimemuita nimemwambia anti mtoto amefika. Ananiambia hapana, hiyo ni kujidanganya na jidanganyisha. Akaniletea mwanaume. Huyo mwanaume kukuja, nikamwambia mimi hata siendi na wewe. Mimi naumwa, nataka nizae. Hata yeye mwenyewe ukiniona niko mimba. Mm. Akaniambia mimi already nimetumia anti yako pesa. Na amesema ananiambia amesema hawezi reverse pesa. Nikamwambia sawa, mkitaka kuniua mniue. Huyo mwanaume anti akaniambia amka hapo. Nikamwambia anti hapa ndio siamuki. Tukiwa tu bado tuna bargain hivyo. Nikamwambia anti nasikia kusukuma mtoto. Akaniambia utaenda kusukumia kwa lodge na huyo mwanaume. Nikamwambia mwanaume pia wewe unataka kunitoa tu hapa vile niko hivi. Akaniambia mimi pesa yangu wamekataa wa reverse. Lazima uende ulipe hiyo pesa. Nikamwambia sawa. Niliamka kupiga tu step mbili hivi. Nikajifungua kwa mlango tu ya anti. Huyo mwanaume ndiye alinibeba akanipeleka hospitali. Kutoka hospitali nikarudishwa kwa nyumba. Nikakaa. Nikakaa hospitali siku ngapi? Nilikaa siku 4. Mhm. Nikarudishwa kwa nyumba. Kurudishwa kwa nyumba. Kijana alikuwa salama salme? Alikuwa salama. Mwenye afya yako ilikuwa salama salme? Nilikuwa salama although sikuwa naenda clinic juu sikupata time. Mhm. Nikazaa mtoto kijana na kilo 3. Nikakaa huko siku 4 nikakuja kwa nyumba anti akanileta kwa nyumba. Hizo 4 days akaniambia umepona, umetosha kutafuta pesa huyu mtoto akule. Nilianza hapo pia kutumiwa na wanaume mtoto wangu akiwa na siku 4. Nakuletea tena? Nikatoka akiwa na siku 4 nikamwachia mtoto. Nikaenda na mwanaume. Unafanya hivyo Pauline na umejifungua siku 3 zimepita umekuja hapa mtoto anahitaji uangalizi wako unamwacha mtoto na anti na ushaji wa anti akujali na unakwenda kufanya mapenzi. Mbona hukuwa na kusema Ukisema anakutoa. Sasa nilikuwa nafikiria hata akinitoa nitaenda wapi? Babangu ndiye alikuwa wa pekee huku. Mhm. Nikasema hata saa hii nimejifungua akinifukuza na huyu mtoto. Hapa nikiondoka sina hata shilingi, nitaenda wapi? Sasa nilikuwa nafanya ni ile tu nafanya juu sina pa kuenda. Mhm. Sasa after hiyo 4 days nikaenda na mwanaume wa kwanza. Huyo mwanaume akampigia simu akamwambia, "Wewe unanipea mtu ametoka kujifungua." Akasema mimi nataka pesa na wewe kama hutaki mwanamke mwambie arudi nitafute biashara nyingine na mtu mwingine. Tukakuja na huyo mwanaume mpaka kwa nyumba nikamwambia mtoto wangu ndio huyu. Akaona mtoto bado hizo siku ina hata kitovu hijakatika. Mm-hmm. Akaambia anti tunaweza kuchukulia sheria. Hapa penye umefika huyu msichana unamtumia vibaya, amenielezea kila kitu na unaweza chukulia sheria. Akasema mnachelewa, mngekuwa mmefika huko wa kuja wanishike. Nikaambia mtu usifikirie vitu za sheria anti anaogopa juu nishaikimbilia hapo mara ya kwanza kwa polisi. Anti kuitwa huko alipeana pesa nikatoka, yeye akatoka,
nikakuja nikaanza kuendelea na hiyo kazi. Sasa nikamwambia ashtuki na vitu za sheria. Niwezi mshtua. Na akasema sawa, kama mtaka kunichukulia sheria, abebe huyu mtoto aondoke kwa hii nyumba. Nikaambia huyu mtu, hapana, acha tu mimi niendelee kumfanyia kazi. Mungu tu ndiye atamlipa. Nikamfanyia tu kazi hivyo, mtoto wangu akasonga. Akuja mwezi moja, mwezi mbili, mwezi tatu. Sasa nilikuwa nikimwacha hata yeye anamwacha. Anabaki peke. Nikienda kulala nje nampea Piriton. Ameninunulia Piriton chupa kubwa hivi. Nampea tufuniko mbili yenye atalala mpaka asubuhi vile nitarudi. Nilikuwa nafanya hivyo mpaka akaacha kunyonya. Aliacha kunyonya akiwa na mwezi moja na wiki moja. Jusina time ya kuja kumnyonyesha pia nikitoka huko nikuja. Kwa hiyo Pauline, wafanya mapenzi na wanaume, malipo yako ni chakula na kulala tu kwa ile nyumba. Mtoto wako anapitia shida, mwenye unapitia shida, akiwa unaendelea tu kumfanyia nti. Na mbona ukitoka kwa sababu mtoko kasema acha nitoke nikapambane na dunia? Kwa sababu anaokupitia unaopitia alikuwa magumu zaidi. Kutoka nilijaribu kutoka vile mtoto alifika 2 months. Nilitoka nikakuja mpaka huku tulikuwa tunakaa. Nikapata hiyo plot nilikuwa tunakaa walibomoa. Nikakaa kwa jirani mwingine, akaniambia hapa mimi sina kazi, nafanyanga tu kazi ya kuuza mboga. Huu mtoto atakula nini, utakula nini? Nikakaa hapo 2 weeks. Nikarudi kupigia anti simu. Nikamwambia anti nilikosa nikatoroka bila kuambia, lakini penye niko huku niko kwa shida. Juu katoto kalikuja kakaanza kugonjeka. Akaniambia si kufukuza, rudi, mimi nilibadilika. Nikamwambia sawa, nikarudi huko tena. Mtoto akiwa na hiyo 2 months tu. Kurudi kumbe hakuna kubadilika, alikuwa amebadilika. Ndio alikuwa worse kabisa. Ukaendelea na kazi. Nikaendelea na kazi. Mtoto akagrow. Akakuja 2 years, 3 years, nikapata mimba ingine. Nikamwambia anti niko mimba. Sasa hiyo kazi nimeizoea tu. Akaniambia mimba utatoa, nikamwambia pia nitalea tu. Nikalea hiyo mimba, nikajifungua mtoto msichana. Kakosa ina 8 months. Wakati nilijifungua mtoto msichana, sahi ana miezi 8 tunapokuwa hapa. Kumaanisha kwamba hii kazi nimeacha juzi tu. Nikamwambia anti nimechoka. Unaweza nisaidia pesa fulani niende nijitafutie maisha yangu na watoto wangu. Juu hapa penye nimefika na feel tu nijue hata niache huyu mtoto akae hapa. Akaniambia hapana, usijue, wacha nikutafutie pesa uende uanze maisha yako na watoto wako. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo pesa nilimsanyia yote alinipea 20,000. Akaniambia enda na hiyo pesa maisha, uanze maisha yako huko na watoto wako, uishi na watoto huko. Juu hata mimi nilifika mahali nikiona mwanaume hata sina appetite naye. Sasa akinituma na wanaume kwa room tunakaa tu, yani hata hakuna mapenzi. Sasa wakakuja kumlalamikia, ndio nikamwambia mimi kazi hapana. Akanipea pesa nikatoka huko, nikakuja nikakomboa nyumba 3,500 pamoja na steam. Pesa ile banki nikafungulia mu biashara ya kupika sambusa. Sasa naishi na watoto wangu huko, napikanga sambusa, sometimes zinaenda, sometimes haziendi. Hata mkubwa asomi. Ana miaka mingapi mkubwa? Miaka 4. Kwa hiyo inamaanisha kwamba akiwa na miaka 3 huyu mtoto bado anaona mama akifanya biashara hiyo. Si alikuwa ananiambia mama si tutoroke hapa tuende. Namwambia tutaenda tu. Na huyo aunti ambaye alikufanyia kitendo hicho cha unyama yuko dunia hii? Ako. Na je, huyo aunti yako hana ndugu? Maanake najua yeye alikuwa ndugu yake baba yako. Kuna hawakuwa na watu wengine wa kifamilia ambao uliweza kuwakimbilia Pauline kuambia kweli niliondoka nikaishi na aunti, lakini aunti ananinyanyasa na nifanya hivi? Haukuwa na familia kama umjui mama yako? Upande wa baba yako hakuwa na watu wengine ambao ungeweza kuwasimulia? Upande wa babangu hakuwa inyonyesha watu wengine, alinionyesha tu huyo aunti. Akinilea ni yeye alinilea tu, akaniambia uko na aunti yako, sister yake yani. Asa alikuwa ananitembeza tu mostly kwa aunti huko Komarok. Hakuwa inipeleka kwa mtu mwingine. Sasa wao ulizaliwa mjini huko. Sasa si kujua kama babangu alikuwa na familia nyingine mahali. Na aunti pia kukueleza kuhusu story ya mama yako mzazi wewe? Aliniambia tu wakati nilizaliwa baba alikorofiana na mamangu na mama akaenda. Lakini akwambia yotoka wapi, kijiji gani? Na sikuambiwa. Kwa hiyo labda pengine kwa umri wa ulikuwa na miaka mingapi wakati hii biashara, kwamba maana yake si hatutasema kwamba umeuza mwili wako, lakini ulifanywa biashara hiyo ya kuuza mwili, ni miaka mingapi ambayo umeifanya mikononi mwa aunti yako?
Nimefanya naye miaka mbili na nusu ikielekea tatu. Miaka mbili na nusu ikielekea tatu. Juu nimeacha huu mtoto wangu mkubwa akiwa anataka kuingiza miaka nne. Ndio nimeacha. Na kwa pesa alizokupa umesema kwamba umekodisha nyumba ya shilingi 3,000. Nilikodisha 3,000. Na ingine ni kanunua vitu za kuanzia kwa nyumba. Na hiyo vitu za kufanya biashara juu. Niliogopa juu hata huu mtoto mdogo vile nilimzaa penye nilikodesha hiyo nyumba. Nilikuja na yeye akiwa na mwezi moja. Nikawa nimekodesha nyumba, nimenunua tu vitu vya biashara. Lakini kuanza vizuri nikawa sina. Kuna mali nalemewa. Nikasema nimpeleke kwa mtu niende kazi. Niende kazi ya nyumba nifanye hata kama ni mwezi moja, nikuje niongezee jiko, niongezee mafuta. Nikapatana na mama mwingine nikamwachia mtoto. Huyo mama alikuwa mama wa kanisa tu. Nikamuelezea shida yangu akaniambia unaweza niachia mtoto uende kazi. Nikamwachia mtoto nikaenda kazi. Ofi ya kwanza nikapewa Saturday nikakuja nikaona mtoto. Ya pili nikapewa kukuja si kuona mtoto. Uwe wa pili sasa. Akiwa na mwezi moja nilimwachisha tu kunyonyesha. Kumbe ameuza mtoto wangu. Sasa hiyo ofi ya pili wakati nilikuja unamashausema amemuuza. Nilikuja nikamuuliza mtoto wako wapi? Akaniambia mtoto amekuwa hapa ametoka na msichana wangu. Nikamwambia nataka nimuone ndio nirudi kazi. Akaniambia utakaa tu hapa mpaka akuje. Nikakaa kutoka saa 2 yenye niliingia asubuhi mpaka saa 10. Nikamwambia mtoto wangu ameenda wapi? Sasa jirani mmoja akaniita, akaniambia nimeona mama mkubwa hapa na gari wamesimamisha pale wakiingia kwa hii nyumba. Kidogo wakatoka na katoto. Nikamwambia huyo mama mwenye alitoka na mtoto unamjua? Akasema hapana. Nikarudi kwa huyo mwenye niliachia mtoto nikamwambia nimeambiwa mtoto wangu ametoka na mama fulani, simjui, wewe ndio unamjua. Huyo mama ni nani? Akasema mimi nimeona unaishi maisha ya shida, maisha ya taabu, nimeamua kupeana huyo mtoto wako aenda alelewe, utaletewa akiwa mkubwa. Nikamwambia hapana. Mimi watoto wangu nawapenda. That's why naanguka tu nikiamka na wao. Ningekuwa siwapendi, mimi mwenyewe ndio ningewapeana, si hata wewe. Akaniambia, nikamwambia sasa hapa utanipea mtoto. Niko tu peke yangu hivyo, nilisimama tu nikaenda kwa serikali kesho yake nikapiga huko ripoti. Tukakuja na askari wawili kutoka Langata, tukaingia kwa nyumba yake, tukapata katoto ka kijana hivi. Aka katoto kakatoa pesa, akasema mama alipeana mtoto wako akapewa hii pesa. Hizo pesa zilikuwa kwa bahasha. Na mama yake alikuwa ameenda kwa bafu. Sasa askari akachukua hizo pesa. Huyo mama wakati aliingia, askari akamwambia hata using'ang'ane na kutafuta mafuta, vaa tu nguo utupeleke kwa mwenye alikupea hizi pesa. Ndio akasema wacheni nikae niwaeleze. Ndio akakaa kaeleza, akasema mtoto aliuza milioni moja. Milioni moja. Na mwenye aliuzia ni mama kutoka Kare. Sasa nikamuuliza vile umeuza hivyo nitampata aje? Hata maybe huyo mwenye umeuzia mtoto amesonga na mtoto wangu. Akasema hapana, nitashughulika mtoto akuje. Nikamwambia hapana. Nime struggle 2 months ndio nipate huyo mtoto. Huyo mama mwenye kuuziwa mtoto akakuja akafunga simu. Sasa ilikuwa akipigiwa simu haipatikani. Akipigiwa simu apatikani. Sasa huyu mwenye niliachia akashikwa. Wakati alishikwa akaenda kwa mwenye alimconnect apate huyo mwenye alichukua mtoto. Wakashuka wote wakiwa wawili. Sasa huyu wa katikati ndiye alikuwa anajua huyu mwenye alinunua mtoto mahali anaka. Sasa wakamaliza mwezi moja prison. Wenyewe wakatoa ukweli. Sasa wakaniita tukaenda na wao mpaka Karen. Kufika Karen tukapata mtoto hayuko. Huyo mama naye hayuko. Alichukua mtoto akapeleka kwa masista huko Kotolengo. Akatuma message tukiwa huko kwake. Akasema sina mtoto, mtoto wenyu wako kwa masista Kotolengo. Endeni mahali fulani Karen Hospital opposite mtakuta huko mtoto. Tukatoka tukaenda mpaka huko Kotolengo. Tukafika huko wakaleta watoto watatu. Wakaniambia watoto wameingia last month ni hawa. Nikawaambia wangu ni huyu. Wakaniambia tuwezi kukupea mpaka mwenye alimleta hapa aonekane juu kuna makaratasi alisign aliokota mtoto. Nikamwambia mtoto wako okota niliachia huyu na huyu akamuuzia. Tulifanya kesi 1 month. Mungu akasimama na mimi. Nikapewa tu mtoto. Walikata hizo makaratasi wakatupilia mbali, hakuna kitu alikuja kusign. Naam. Nikarudishiwa mtoto. Wewe una watoto wako, mtoto wa kiume, wa kiume anaitwaje na mtoto wa kike anaitwaje? Wa kiume anaitwa Given, wa kike anaitwa Shania.
Naitwa Shania. Na mtazamaji, na historia nzito sana na ya uchungu na ya kusikitisha kwamba aliyekuwa ndio ndugu yake babake, baada babake kufariki ndiye amempitishia maisha magumu, ya kwamba alikuwa anamfanyisha biashara, atembee na wanaume afanye nao mapenzi, alafu pesa anachukua yeye, na amepitia matatizo, amepata mimba mbili katika biashara hiyo, na hivi sasa ameamua kuondoka, ila maisha ni magumu alipo, anategemea rehema tu za wapita njia na wengine. Manake anasema ni 3,500, zingine anamaanisha biashara, maana leo ipo kesho haipo. Je, tuko tayari kumsaidia? Manake alipo hakutaka awepo, lakini maisha yamemfikisha mahali alipo. Tukimsaidia itakuwa busara zaidi, ndio kesho na yeye yule mtoto wake wa kike asijikute anafanya biashara ile ambayo mama yake alifanya, kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika. Na kama uko hapo unatizama na wewe ndio mama kwa Pauline, na fikiri pia wewe kuwa karibu na maisha ya mwanao kutamsaidia sana. Manake Pauline ukimuuliza mama yake, machozi yanamtoka zaidi. Hivyo basi ni kama ana pengo fulani anakosa. Tarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu, mtazamaji. Ni shajara ya kwanza ya dada yetu Pauline.